Unamna gani wa viumbe katika msitu wa Amazon? Kuanzia chini ya milima ya Andes ya Peru, kuna utando wa matawi na majani ulioenea kuelekea mashariki ya Amerika Kusini, na wenye ukubwa wa kilomita 3,700 hivi. Utando huo wa kijani kibichi umeenea hadi kwenye fuo za bahari ya Atlantic. Asilimia 60 hivi nchi ya Peru imefunikwa na msitu huo wa Amazon, ingawa ni watu wachache sana wanaoishi katika eneo hili. Kuna mimea na wanyama wengi chini ya hiyo miti mikubwa yenye urefu wa mita 35. Na inasemekana kwamba msitu huo wa Amazon una viumbe vingi vya aina mbalimbali. Kuna zaidi ya aina 3,000 ya vipepeo. Pia kuna aina 4,000 hivi za okidi zinazotoa maua yenye kupendeza zaidi. Zaidi ya aina 90 ya nyoka utambaa juu ya matawi yaliyoanguka ndani ya mito na vijito. Kuna aina 2,500 hivi ya samaki kutia ndani mkunga ya piranha. Mbali na chemchemi zote hizo za maji, kuna ule mto Amazon. Katika sehemu fulani hivi kila mwaka mvua unyesha na kufikia kipimo kati ya mita 2.5 hadi 3. Maji hayo mengi sana ufanya mto Amazon pamoja na vijito vyake 1,100 kufurika kote kote msituni. Hali joto iliyochanganyika na unyenyekevu ulio ewani utokeza mvuke ambao ufanya mimea isistawi kabisa. Jambo la kushangaza ni kwamba mimea hiyo unawiri sana kwenye udongo wenye kunata ambao hauna tarutuba. Je, unajua historia fupi ya jamii zilizoishi katika msitu huo mpaka leo? Uwendo kajuliza hivi, ni nani angependa kuishi mahali kama hapo? Wachimbuaji wa vitu vya kale wanaamini kwamba kwa karne zilizopita mamilioni ya watu waliishi kwenye bonde la mto Amazon. Kufikia sasa idadi ya watu 300,000 hivi waliogawanywa katika zaidi ya makabila 40 wanaishi kwenye eneo la Amazon ya Peru. Pia inasemekana kwamba vikundi 14 kati ya makabila hayo ya wenyeji wa asili ya Peru wamejitenga kabisa na watu wengine. Kwa mfano, baada ya kushirikiana kwa muda mfupi na watu kutoka maeneo yenye ustaarabu zaidi, watu wa makabila hayo waliondoka kabisa na kujificha katika msitu huo na hawakutaka tena kushirikiana na yeyote. Wakaji hao wa msitu walitoka wapi? Nao walianza kuishi huko lini? Nadhani ni maswali ambayo wewe msikilizaji wa Bojado TV unaweza kujiuliza. Wataalamu wanakisia kuwa karne kadhaa kabla ya watu wa kawaida au wahamiaji wa kwanza kufika huko walitoka upande wa kaskazini. Watu wa kabila la Jivaro wanaojulikana kwa kuhifadhi vichwa vya maadui wao walitoka kwenye visiwa vya Karibea. Nao wale wa kabila la Arawak walitoka Venezuela. Makabila mengine yanasemekana kuwa yalitoka katika nchi ya Brazil iliyo mashariki ya Peru na Paraguay iliyo kusini. Baada ya vikundi hivyo kuchagua maeneo waliotaka kuishi, huenda baadhi yao walizunguka sehemu fulani wakiwinda na kukusanya matunda. Pia walipanda mimea kadhaa iliyoweza kukua kwenye udongo wenye asidi kama vile mihogo, pilipili, ndizi na mahindi. Waandishi wa Hispania waliandika kuwa baadhi ya watu wao walikuwa na mpangilio mzuri sana, kwani walijenga magala ya kuhifadhi chakula na pia mbinu mbalimbali za kufuga nyama wa mwituni. Alright, je, unajua tamaduni zao hao watu? Katika karne ya 16 mpaka 17 wa Hispania walivamia msitu Amazon. Muda mfupi baadaye wamishonari wa Jesuti na wale watakatifu Francis walifika wakiwa na nia ya kuwabadili wenyeji wao wa Katoliki. Wamishonari hao walichora ramani kwa ustadi zilizofanya wakazi wa Ulaya waufahamu vizuri msitu huo wa Amazon. Lakini pia wamishonari hao walileta magonjwa na uharibifu katika msitu huo. Kwa mfano, mwaka wa 1638 walianzisha kituo cha Kikatoliki katika eneo linalojulikana sasa kama mkoa wa Mainasi.
Wamishonari waliwakusanya wenyeji na kuwalazimisha kuishi pamoja kama jamii, hata makabila yaliokuwa na uhasama. Kwa kusudi gani? Kwa kuwa wenyeji walionwa kuwa wasio na akili na watu wa hali ya chini zaidi. Walilazimishwa kufanyia kazi wa mishonari na Wahispania waliokuwa wakoloni kwa sababu ya kuishi kwa karibu na watu hao kutoka Ulaya. Maelfu ya wenyeji walikufa kutokana na surua, ndui, dondako na ukoma. Maelfu ya wengine walikufa kwa sababu ya njaa. Wenyeji wengi wa asili ya Amerika walitoroka kambi zilizokuwa zimeanzishwa na vikundi mbalimbali vya kidini, na wamishonari wengi waliuawa wakati wa ghasia. Wakati mmoja katika miaka ya mapema karne ya 19, ni kasisi mmoja tu aliyebaki katika eneo hilo la Amazon. Je, unajua jinsi wanavyoishi leo? Leo wenyeji wengi wanaendelea kuishi kitamaduni. Kwa mfano, wao hujenga nyumba zao kama ambavyo wamefanya tangu zamani, zikiwa na nguzo za miti iliyokatwa kutoka msituni na kufunikwa kwa majani ya mitende na majani mengine yasiyoweza kupenya maji, kwa kuwa nyumba zao zimenunuliwa juu ya ardhi kwa kutumia miti. Je, hawatatizwi na mafuriko ya kila mwaka wala wanyama hatari hawavamii? Watu wa makabila mbalimbali huvalia na kujipamba kwa njia tofauti tofauti. Wanaume na wanawake wanaoishi ndani ya Amazon huvalia nguo zinazofunika kiuno pekee na vitambaa vifupi vilivyofumwa. Na watoto wao hutembea uchi. Wale wanaoishi karibu na mji wanavalia kama watu wanaotoka Ulaya. Watu Amazon wanajua maelfu ya mimea, nao hutoa dawa msituni. Wao hutoa dawa kama zile za kumtibu mtu anapoumwa na nyoka, anayehara damu, aliye na matatizo ya ngozi na kadhalika. Muda mrefu kabla ya watu wengine kugundua mpira, watu wa Amazon walitoa mpira kutoka kwenye miti ya mpira na kuipaka kwenye vikapu vyao visipenye maji, na pia kutengeneza mipira ya kuchezea. Pia msitu huo huwapa vifaa wanavyovihitaji kwa ajili ya usafiri na mawasiliano mbalimbali. Kwa mfano, wanaume hukata miti na kuchonga mitumbwi ambayo wao hutumia katika mito, na huchonga mashimo ndani ya magogo makubwa na kutengeneza ngoma zao ambazo wao hutumia kutuma ujumbe wanaoweza kusikika mbalimbali. Okay. Je, msitu huo utatoweka? Msitu wa Amazon unaangamia kwa kasi sana. Barabara kubwa zinapasuliwa katika msitu, mashamba na chakula ya cocaine yanachukua mahali pa msitu. Kila siku miti inakatwa katika sehemu ya msitu inayotoshana na viwanja 1,200 vya mpira. Uchimbaji wa migodi na kutokezwa kwa cocaine kunachafua vijito vinavyoingia katika mto Amazon. Kwa kweli, watu wanaoishi katika msitu wa Amazon wanapatwa na madhara ya kuishi katika siku ambazo Biblia ilitabiri zingekuwa nyakati za hatari zilizo ngumu kushughulika nazo. Je, msitu wa Amazon utaharibiwa kabisa? Biblia inatuhakikishia kwamba haitakuwa hivyo. Chini ya utawala wa ufalme wa Mungu, dunia mzima itageuzwa kuwa paradiso kama Muumba wetu alivyokusudia hiyo. Yes, hiyo ni historia fupi ya msitu wa Amazon. Nadhani utastaji kujua mengi sana kuhusu msitu wa Amazon. Basi usisahau kusikiliza part 2.